Karibu sana. Asante sana madam, lakini hata sikuwa nasikia kukula. Aya. Nimetoka tu kukula saa hii. Si ukula hata tu kama ni kidogo tu. Hata kama ni kidogo. Hata kama tu ni hiyo samaki. Ni kweli. Mimi kwanza samaki niliambiwa. Nisikule. So. Hii ni kuku. Hata hii ni kachumbari. Kachumbari. Hiyo sasa hata sasa hiyo ndio nilikatazwa. Lakini juu wewe. Kula tu kidogo. Nakula tu. Uwezi toka hapa kwangu hivyo. Ugali iko mingi. Naweza nini hata hii? Hata hii ukitaka hii unaweza chukua. Hii ilikuwa yangu lakini sijaguza. Nilikuwa nimekula nyumbani. Sasa kunaweza kuwa na chapati. Chapati ziko. Umeziona mahali kwani? Nilikuwa nimeona chapati. Sasa ndio. Moja imetosha? Aki umenipata siku mbaya, siku inafikia kabisa kukula. Tukupatilishie tray hivi. Ziko mingi. Mnaweza kuwa na watermelon. Melon. Boss, si huko unasikia kukula tena? Sisikii kabisa kukula. Tena watermelon unafanyia? Kwanza hiyo samaki inaingia. Ai. Kuna maji? Yaku? Unawa mkono? Kuoga ni baadaye. Aki pole. Najua nimekuwaste. Mnaweza nifungia hii? Ai. Sasa hii na ushamaliza guy. Pole, ni vile sikuwa ninasikia vizuri. Oh. Next time I'll do better. Wapi yako kwa watermelon?